Je, ulisikiliza Jambo Kenya? Naitwa Pastor Timothy Kitui. Jina Kitui, ukambani si jina la mtu, ni jina la mahali. Na bila shaka kama mwanadamu alitangulia kabla ya kuita mahali, na maana kwamba hilo jina huenda lilizaliwa kwetu, basi Kitui alipokuja kwenu mkaita kwenu Kitui. Okay, so Kitui ni ya kwenu? Ni ya kwetu. Hata mkiita Kitui? Ni ya kwetu. Okay. Sina lingine. Wacha ikae hivyo. Ah, imeisha. Hata si wakamba tutamekwa mtu kwetu ameitwa Kakameka. Tunakulia jina ya kwenu. Anyway, wakati nazungumzia Pastor Kitui, kuna unajua wakati mara ya kwanza mimi nilitambua usanii wako na hiki kibao cha Kumira views. Na ilikuwa tu katika mtandao, unajua kwenye tamasha za mziki, za drama festival. Kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Wela Munala. Alikuwa na direct Kenya Poly. Hii mambo za madance. So wakati niliona nikaona huyu jamaa alikuwa na direct vitu kama hivi. Nikamuuliza Wela, kuna kitu nimeona hapa kwa mtandao. Jamaa anaimba ina kama ile dramatized dance za music festival drama. Nikamuuliza na wewe ni huyu jamaa unamjua? Kanaambia huyu jamaa mimi. Hebu nikamwambia angalia hiyo video. Ile nikapenda wimbo wenyewe, nikaona ni mtindo tofauti na kadhalika. Sasa wewe ulifikiriaje? Sasa siji kama ulikuwa ushaanza usanii ama hapo ndio ulianzia? Sasa hapo nikashinda na huyu jamaa ametokea wapi? Nilianza usanii mwaka 2002, lakini nimeimba kwa takriban miaka 14 kabla sijapata kusikika. Uongo. Sasa mwaka 2015 ilikuwa mara yangu ya kwanza kabisa kuimba wimbo wa Kiluhya. Nilikuwa naimba nyimbo za Kiswahili, Kiingereza. Nikaimba mpaka wimbo wa Kihindi sikusikika. Kweja. Alili. Imagine Kihindi. Ikakata kutoka. Hata badala ungeimba Kifaransa jua. Iko kidogo. Hiyo sasa niliimba hizo miaka, hiyo miaka yote nilikuwa naimba nyimbo ambazo nilianza kuimba siku zile za compact set. Battery toshi una rewind na kalamu. Na siku wahi uza. Chache tu zilikopwa na labda kama mfungaji ananisikia siku ya leo anikumbuke. Anilipe hiyo pesa. Walikopwa. Imba kitabu hiyo akini. Sunita kangi. Hebu kitoko nisikie hiyo. Awe toka hapa. So ulianza miaka ngapi? Miaka 14 bila ya kusikika. Sasa nikaimba wimbo huu nda huyanza. Na huyanza omwami 2014, 2015 ukaja ukashinda Groove Awards 2015. Ndio nikasikia kila mtu ananiambia imba nyimbo za Kiluhya. Nikapata nafasi ya kuzuru kidogo South Africa. Nikapata vile haraka. Baada ya miaka 14 mambo yakaanza kwenda upesi kidogo. Nikapenda vile nyimbo zao zinatungwa. Na shule ya upili ilikuwa ninaimba. Na nilikuwa nafanya mambo ya drama. Shule gani? Nilisoma shule ya Nabunga Salvation Army Harambee Secondary School. Sawa tu. Nabunga Salvation Army alafu na Harambee hapo mbele pia. Na kwa neema ya Mwenyezi Mungu ni shule ambayo kidogo sababu ya kule nilikozaliwa na hali ya maisha hatukuweza kumudu kwenda shule ya mabweni na mambo kama hayo. Hivyo shule hiyo ndio nilienda kusoma. Huko tulikuwa tunajifundisha sisi wenyewe, ndio walimu, sisi tunajifundisha. Sasa hatungejifundisha set pieces ama ushairi, nijifundisha nyimbo kama hizi Kumira Biosa. Sasa wakati nilitoka huku nje nikajikuta nikisema nicheze vinanda na mitindo ya kizungu, huko sina experience. Nikaamua hii yangu hii ya kutoka zamani. Afadhali Mungu akaniachana nayo. Akanionekania. So wakati nilienda South Africa ukarudi ukasema ukasema ulijifunza mengi sana. Nikajifunza mengi, nikapata nina nafasi katika ulimwengu sababu wakati huo nilikuwa nimepata nomination as one of the artists ambaye anafanya mziki wa gospel traditional category. Ambaye kwa neema ya Mwenyezi Mungu nilishinda. Miongoni mwa waimbaji kutoka South Africa, East Africa, West and Central Africa. So baada ya hiyo nikaamini ya kwamba there is space in what I'm doing. Na nikazidi sasa kuimba mtindo huu na ukanifungulia milango zote. Wakati wa sasa uko pastor ama bado hujakuwa pastor? Nilikuwa nataka kuuliza tu hiyo. Wapi niliingilia ukawa pastor sasa? Pastor rasmi kabisa nimefanyika mchungaji mwaka 2015
tano rasmi JCC Thika. Lakini kabla ya hiyo mimi niliokoka kingali high school nilikuwa naitwa pastor kutoka form 1. Oh. Sasa nilizoea. Ni mtoto ambaye amekulia katika mienendo ya kumcha Mwenyezi Mungu. Naam, nilifundishwa njia. Sasa ulitoka ukondoa zamani. Ukaingia pastor ni mchungaji. So kibao chako cha kwanza kabisa unasema kile ambacho kilikuja kikavuma ukaanza kuona there is hope na kuanza mwanzo.